Maswali possible ya interview ambayo tunaweza kukutana nayo kwenye usaili wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ. Kwa nami mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu hayo maswali ambayo pia wewe inatakiwa ujifunze. Nitauliza swali na nitatoa jibu kama ifuatavyo. Swali la kwanza, jitambulishe kwa ufupi, wewe ni nani? Na hili swali ni kila interview, lazima wakufahamu wewe ni nani. Nachokuomba kwenye hili swali uweze kujibu kwa kujiamini na kwa heshima na kwa kifupi. Mfano, ninalijibu hili swali. Mimi ninaitwa John Joseph, ni raia wa Tanzania mwenye elimu ya mwenye elimu ya form 4. Nina nidhamu, nina afya njema na uwezo wa kufanya kazi kwa ushirikiano. Nimekuja kuomba kujiunga na JWTZ ili kulitumikia taifa, kulinda amani na kutumia uwezo wangu kwa maendeleo ya nchi. Mimi nimejibu hilo swali nikikuonyesha namna gani unaweza kujibu swali kwa ufupi na mtu akakuelewa. Swali la pili linasema, kwa nini unataka kujiunga JWTZ? Kwa nini unataka kujiunga JWTZ? Kama kawaida hili swali na kuomba ulijibu kwa kujiamini, kwa heshima na kwa ufupi, ila uwe umeeleweka, usijibu tu ili mradi. Mimi nitajibu kama ifuatavyo. Nataka kujiunga na JWTZ kwa sababu nina moyo wa kulitumikia taifa, kulinda amani na usalama wa nchi, pamoja na kutumia uwezo wangu, nidhamu na juhudi zangu katika maendeleo ya Tanzania. Pia naamini JWTZ itanipa nafasi ya kujifunza, kukua na kuwajibika kwa jamii na taifa kwa ujumla. Kama unavyoelewa, ukinisikiliza vizuri, umesikia namna nilivyojibu. Nimejibu kwa ufupi, lakini ndani yake nimeweka pointi muhimu sana. Swali la tatu linauliza, unajua nini kuhusu JWTZ? Unajua nini kuhusu JWTZ? Narudia tena, unajua nini kuhusu JWTZ? Kama kawaida, unavyojibu maswali, jibu kwa kujiamini, kwa heshima na kwa ufupi. Mimi nitalijibu kama ifuatavyo. Ndiyo, JWTZ ni kifupi cha neno Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Ni jeshi la taifa lenye jukumu la kulinda mipaka ya nchi, amani, uhuru na usalama wa Tanzania. Pia hushiriki katika uokoaji wakati wa majanga, operesheni za kulinda amani na kusaidia maendeleo ya taifa kupitia nidhamu, uzalendo na huduma kwa wananchi. Nadhani umeona nilivyolijibu ni kwa ufupi, lakini unaweza ukawa umenielewa. Tunaenda swali la 4. Swali la 4 linasema kwamba nidhamu
ni nini kwako? Hili swali limekaa kimtego kidogo. Wewe msikilizaji ambaye unanisikiliza, ukiambiwa nidhamu ni nini kwako, wewe kama wewe utajibu nini? Uko mbele ya watu ambao wanakuuliza swali kama hilo, cha kukuomba ujibu swali hili kwa kujiamini, kwa heshima na kwa kifupi. Mimi nitajibu kama ifuatavyo. Nidhamu kwangu ni uwezo wa kufuata sheria, kanuni na maelekezo kwa hiari na uaminifu. Ni kuheshimu muda, kuwajibika, kujituma na kuwa na tabia njema katika kazi na maisha ya kila siku. Kwangu mimi hiyo ndo nidhamu. Na kwenda swali la 5. Swali la 5 linauliza, utawezaje kufanya kazi chini ya shinikizo? Narudia tena. Utawezaje kufanya kazi chini ya shinikizo? Kama tunavyojua kwamba jeshi linaendeshwa kwa amri. Amri ikitoka huwa hatusemi no, tunaenda tunafanya kazi, tukirudi ndiyo tunaongea. Hivyo swali umekutana nalo. Utawezaje kufanya kazi chini ya shinikizo? Mimi nitalijibu kama ifuatavyo. Nitaweza kufanya kazi chini ya shinikizo kwa kubaki mtulivu, kufuata maelekezo, kupanga vipaumbele vya kazi na kutumia muda vizuri. Pia nitakuwa na nidhamu, uvumilivu na ushirikiano na wenzangu ili kuhakikisha kazi inakamilika kwa ufanisi hata katika mazingira magumu. Nadhani umenisikia nilivyojibu. Tunaenda swali la 6. Swali la 6 linauliza kwamba ukipewa amri na mkuu wako utafanya nini? Ukipewa amri na mkuu wako utafanya nini? Narudia tena. Ukipewa amri na mkuu wako utafanya nini? Mimi nalijibu kama ifuatavyo. Nikipewa amri na mkuu wangu, nitaisikiliza kwa makini, nitaielewa vizuri, kisha nitatekeleza kwa haraka sana, kwa uaminifu na kwa kufuata utaratibu au kufuata taratibu zilizowekwa na jeshi. Kama kuna jambo sijalielewa, nitaomba ufafanuzi kwa heshima ili nitekeleze kwa usahihi. Nadhani umenisikia nilivyojibu kwa ufupi, kwa kujiamini na kwa heshima. Tunakwenda swali la 7. Swali la 7 kama unavyoona hapo nimekuprojektia, linauliza, umeshawahi kufanya kazi ya timu? Narudia tena. Umeshawahi kufanya kazi ya timu? Sio timu ya kucheza mpira. Tunamaanisha timu kama umoja. Kwangu mimi hili swali nitalijibu kama ifuatavyo. Ndiyo, nimeshawahi kufanya kazi ya timu.
Ninaelewa umuhimu wa ushirikiano, mawasiliano mazuri, kuheshimiana na kusaidiana ili kufikia lengo la pamoja. Naamini kazi ya timu huongeza ufanisi na mafanikio. Nadhani umeona nilivyojibu swali kwa ufupi, kwa kujiamini. Natumai ukikutana nalo wakati wa usaili au hata swali likiulizwa kinamna nyingine, basi na kuomba ujibu kwa kujiamini na kwa utulivu wa hali ya juu. Tunaenda swali la 8. Swali la 8 linauliza, unaweza kufanya kazi mbali na familia? Narudia tena. Unaweza kufanya kazi mbali na familia? Hii ni swali ambalo hata kama una familia yako unaipenda lazima uikatae. Mimi nitajibu hili swali kama ifuatavyo. Ndiyo, naweza kufanya kazi mbali na familia kwa sababu ninaelewa kuwa wajibu wa kulitumikia taifa unaweza kunipeleka sehemu yoyote ile. Niko tayari kujitoa, kuzingatia kazi na kuendana na mazingira yoyote kwa ajili ya kutekeleza majukumu yangu ya kijeshi. Nadhani umesikia nilivyojibu swali hili. Tunakwenda swali la 9. Nini udhaifu na nguvu zako? Hili swali limekaa kimtego, hivyo yakubidi uwe makini sana wakati wa kulijibu. Yakubidi uwe makini sana wakati wa kulijibu. Naomba tuelewe swali. Nini udhaifu na nguvu zako? Nini udhaifu na nguvu zako? Mimi swali hili nitalijibu kama ifuatavyo. Haya, nitaanza na nguvu zangu, maana hili swali linataka majibu mawili: udhaifu wako, nguvu zako. Nitaanza na nguvu zangu. Nguvu zangu, nina nidhamu, ninajituma na nina uwezo wa kufanya kazi kwa kushirikiana na ninaweza kufuata maelekezo kwa umakini. Pia naweza kubaki mtulivu katika mazingira magumu na kufanya kazi kwa bidii hadi ikamilike. Udhaifu wangu, wakati mwingine naweza kuwa mkali sana kwenye kujipangia muda ili kuhakikisha kazi inakamilika kwa ubora. Lakini najifunza kubalansi muda ili nisizidishe shinikizo kwangu na kwa wengine. Kwa hiyo ukiangalia hata udhaifu nilioutaja uko positive au uko negative, ni kwamba wakati mwingine naweza kuwa mkali sana kwenye kujali muda wangu ili tu kazi iweze kukamilika kwa wakati. Huo ndo udhaifu wangu. Ninakuwa mkali sana kwenye kujali muda wangu ili kazi iweze kukamilika kwa wakati. Nadhani umenielewa namna gani nimejibu hilo swali. Swali la mwisho na la 10 linasema kwamba una malengo gani baada ya kujiunga JWTZ? Una malengo gani baada ya kujiunga na Jeshi la Wananchi Tanzania? Wewe kama kijana una malengo gani ukishajiunga na jeshi? Hili swali lina mtego kidogo. Mwingine atasema na malengo ya kununua gari, ya kujenga nyumba. Sasa nisikilize namna gani ambavyo mimi
nitalijibu. Mimi nitalijibu kama ifuatavyo. Baada ya kujiunga na JWTZ, malengo yangu ni kama ifuatavyo: kutimiza kikamilifu majukumu ya kijeshi kwa nidhamu na uaminifu. Lengo la pili, kuendelea kujifunza na kuongeza ujuzi wangu wa kijeshi na maadili ya utumishi. Lengo la tatu, kulinda amani na usalama wa Tanzania kwa uaminifu na ujasiri. Lengo la nne, kujituma hadi kufikia viwango vya juu vya uongozi ndani ya jeshi kwa wakati ujao. Nafikiri umenisikiliza kwa makini, hivyo kama hujasubscribe channel yetu, subscribe channel yetu. Ajira zozote zikitoka utaweza kuzipata kwa wakati. Watu watakapoitwa kwenye interview utapata kwa wakati taarifa. Hivyo gonga alama ya kengele ili tuwe pamoja. Kama kuna swali ambalo hujaelewa, unahitaji ufafanuzi, basi ingia kwenye comment section, tutashare. Angalizo, sio kwamba haya maswali ndio tutakutana nayo kwenye interview. Sio kwamba haya maswali yatakuwepo direct kwenye interview kama yalivyo. Hapana, unaweza kuuliza swali kinamna yote ile, ila nimekutengenezea maswali ya kukufanya wewe uweze kujiamini wakati unapoingia kwenye usaili. Asante sana, na kama umejifunza basi share kitu kwenye comment section. Sema kitu chochote. Usisahau kuangalia clip ijayo ni namna gani unaweza kutuma maombi bila kukosea kwa kufuata masharti yote ambayo yamewekwa kupitia barua walioituma JWTZ. Usikose. Asante.